Liga. Alright. Bara, bara. Na, ikiwa ni kabra hapa basi ya ma-introduction, shisha. Na, ikiwa hapa basi bado ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa cinema. Tukuja kupata hapa basi wazee fulani ambao walikuwa nakaa kwa street moja, ameiaga dunia. Na, kwa hivyo, hapa kulikuja kupita gaidi. Kuna mudhe moja wanakaaga kwa street, wanaomba pesa, wanaokota chakula, wanakula. Moja wao ameiaga dunia. Lakini kuna gaidi muwaji. Alipita hapa kakuja kauliza hapa basi ura mudhe. What happened to a friend? He's dead. Na wewe unakaa tu hapa, uombage pesa na uombage chakula. Ukule, ukufe kama mwenzako. Na kuna watu wamejaza mamilioni ya pesa kwa banka. Na wewe unakaa hapa atini kuomba. Kwa nini uombe? Uko na mikono, uko na miguu. Unaomba nini? Na kuna matajiri wamejaza mapesa, matrilioni za pesa kwa banka. Wanaendesha mandege na helicopter. Na wewe unakaa hapa unagoja kukufa. Wacha ujinga mudhei. Oi. Aliambua wacha ujinga. Huyu mudhei Danieli. Mudhe Daniel aliambiwa wacha ujinga. Mwenzake amekufa. Wanakaaga tu hapa ni kuomba. Oye yae, mtu anamnunulia chakula. Lakini muuaji ni gaidi. Alipiga mtu marisasi bila sababu, akamuua. Kale kamudhe kwa jina la Daniel kakaamuka. Wololo yae ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa cinema. Picha rimeletwa basi na Amok 3 Production Presentation. Ala. Picha limeletwa na Amok 3 Presentation pamoja na wana studio Western Production of SSC. Roti ni za ma-introduction ama ukipenda zaidi ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa cinema. Na uwe boli firimu warahusika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Epo tupate hapa basi, wakati moja kulikuwa na kitanzi kimekuja kuumana vibaya zaidi baina ya yule jengine kwa jina la Bill Wilson, mwenye tulipata akiambia hapa basi mzee fulani kulia aamuke akauwe matajiri. Mwanzo ati matajiri wako na pesa na yeye anakufa njaa. Alikuja kuvamiwa na kikosi cha wana FBI, wana SWAT na wana police, vikosi vinginezo, wana Federal Bureau of Investigation ama ukipenda wana FBI, wana SWAT ama ukipenda wana Special Weapons and Tactics, maana ya SWAT Special Weapons and Tactics, wana FBI maana akibishi ukipenda wana Federal Bureau of Investigation. Hawa wote ni wa United States of America. Alright, walikuingia kwa maskani ambayo inaaminika hapa ndipo ambapo walipo hapa basi yule Bill Wilson, muuaji ambaye hapa basi anaua bila sababu ya kutosha. Na yeye mwenyewe ndiye huyu Bill Wilson. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya mauaji. Alikuwa amefanya mauaji mingi zaidi, akajificha ikasemekana amekufa. Sasa amerudi na anaendelea kufanya mauaji. Kwa hivyo walikuingia hapa basi bila shaka pale wana SWAT na wana FBI wakiongozwa na agent Jones, wakiwa na agent Molekai. Walikuingia sasa. Agent Jones wakiwa na agent Molekai. Walikuingia. Tazama, agent Jones na agent Molekai waliweza kukuingia ara za nyowa hizi hapa basi wakuwa wamejihamu design moja deadly zaidi. Wakuwa wamejihamu design moja deadly zaidi. Naye Bill Williamson mwenyewe ndiye huyo. Amewachukulia maposition. Area ni kwa msitu msitu. Na nyakati ni za asubuhi asubuhi. Na msimu ni msimu wa jua. Ala, cheko maneno. Hapa basi wanaswatu wale kuingilia design ni moja ya utaratibu zaidi. Ni kukuja kukabidhi na jitu ambalo laaminika ni jitu na ambalo ni hatari kubwa zaidi. Jitu ambalo limeua watu ambao zaidi ya 1000 wakakufa wakazikwa. Jitu lenyewe ndilo hili. Bill Williamson is an ex US Special Forces Commando. Ala, but this time round amekuwa adui wa inchi yake. Wanaswat wakakuingilia kurupando ndani. Lakini kuingia kurupando ndani kukalipuliwa. Ala, wanaswat Special Weapons and Tactics, kikosi wana police watatu wa Special Weapons and Tactics tayari hapa basi wameshamalizwa. Ah, hapa basi akina agent Jones hawakuamini hapa arashaka pale wakiwa na agent Molekai. 3 down. Wana polisi wa kikosi cha SWAT watatu tayari wameweza kuangamizwa. Agent Molekai hakuamini na agent Jones, huyu ndiye agent Jones ndiye wanaongoza ile operation ya kutafuta Bill Williamson. Alafu sasa cheki pale anachomoka, anachomoka pano chini. Unaweza dhani ni chini na hapa basi ni shimo. Huyu ni mnyama shosho. Mwanzo nakuambia sasa unasemaga vimoda. Unasemaga vimoda, unakosea. Sasa Bill Williamson ni kimoda juu ya vimoda mbele ya vimoda shisha. Na akawacha amezimba staraka mayo. Sasa unaweza dhani hakuna mtu wala hakuna kitu. Lakini alichukua maposition.
Wana polisi walistuka sana na wakashindwa sana watafanya nini wala watatenda nini. Mwanzo ni kweli hawana la kufanya wala kutenda. Wenzao wameuawa na wajampata yule gaidi. Kisha jangiri mwenyewe akataramka kuro pande wa chini. Je, anataka nini? Ni nini anataka? Mwanzo ulipata habari ya kiambiura Danieli. Cheki, ulipata kiambiura Danieli aamuke akauwe matajiri. Sasa matajiri wamemfanyia nini? Akaanza kuona hapa basi venye ameua wana FBI wengi. Akacheki mavazi zake zenye alikuwa anavaa wakati wa zamani. Mwanzo sio wakati ameanza kuua. Wakati wa zamani aliua akauwa akajificha. Sasa tena amerudi. Title ra cinema RPD Rampage President Dona. Asante sana. Alright, ebu tupate hapa basi 3 months area. Kuna nini? Huyu jamaa alikuwa anakaa kwa msitu na ana train ulengaji shabaha, na inasemekana hapa basi kila kitu kina maana. Ukiona mtu akifanya kitu ana maana yake. Kwa hivyo alikuwa na train star kama hii juu anataka kuua president, vice president na waziri, yani secretary of defense. Anataka kuwaua. Kwa nini awaue? Kwa sababu wao ni wakubwa na yeye ni mdogo. Ameua watu wengi zaidi Bill Williamson. Lakini sasa nia yake ni kuwa President wa United States of America, Vice President wa United States of America na Secretary of Defense, wote watatu awaue. Na ndio sababu amekuwa akifanya mauaji. Na ndio sababu amekuwa akifanya mazoezi. Nambari na kuwa anataka kuwaua, ameua watu wengine wengi zaidi. Na nyakati hizi ni wakati ambapo hapa basi bila shaka pale nao wana ISIS. ISIS kikosi hapa basi haramu cha kigaidi kinaendelea kufanya hapa basi mashambulizi. Hebu tukuje kupata hapa basi habari ambazo zinaletwa moja kwa moja na wana Gekoyo TV saa moja maridadi, yani wana WK 7, yani Gekoyo TV. Inasemekana kwamba na kuitwa na ISIS wameua watu 75 wana ISIS sasa. Na wakati habari zinatangazwa kwa runinga, umcheki ndio huyu Bill Williamson anaelekea State House. Unaona? Ikasemekana wana ISIS pia wamefanya mashambulizi kule upande wa Paris. Wana ISIS pia wamefanya mashambulizi kule upande wa Boston. Hiyo sasa ni habari za jioni. Lakini sasa cheki kimoda kilikuja State House, kikachukua maposition na kisha kikatoka. Unaona? Alikuja State House, akatembea tembea, ilikuwa hapa basi State House watu wanaruhusiwa. State House ya United States of America wanaruhusiwa kuja kujionea michongo nini, unaweza tembea. Bora tu hujabeba silaha yoyote, kisha ufanya nini? Na kisha hapa basi uchomoke. Wakati huo hapa basi bila shaka pale wana Gekoyo TV wanaendelea kupatia na habari kuhusu venye ambavyo hapa basi mashambulizi yamefanywa. Wana ISIS wamekuwa wakifanya mashambulizi, wamehusika na vifo za watu wengi zaidi, kiasi kwamba hapa basi sasa mpaka United States of America inadai lazima iweze kwenda kuropano wa Middle East iweze kufanya mashambulizi. Ala, hiyo sasa ni kwa roninga, ni kwa habari. Lakini kando na United States of America, nini kilitendeka? Hizo ni risasi tatu. President wa United States of America, Vice President wa United States of America na Secretary of Defense wamepigwa marisasi, wameuawa. Ripoti ndizo hizo kwa runinga shasha. ATK. Habari kama zinavyochipuka. Habari kama zinavyochipuka. Ati nini? Wakatangaza. Wakasema namna gani? Sikiza mtazamaji. Ai, nataka usikize. Dogo brother mpenzi mtazamaji. Zeitz is dead. What? Bendele kawe kwa nusu. While giving a press conference in front of the Senate, the President, Vice President and Secretary of Defense were shot. President, Vice President and Secretary of Defense have been assassinated. Huyu ndiye alifanya hicho kitendo. Alikuja akacheki akaona venye State House kuna kaa, kisha akachukua maposition kando na State House. Na juu kulikuwa na mkutano baina ya wote watatu, akawapiga marasasi, akawaangamiza. Dogo brother mpenzi mtazamaji.
Chochote ambacho uwaga kinaanza hapa duniani, kinaanza uwaga hapa, basi kuna mwanzilishi. Babake Bill Williamson alikuwa hapa basi na ugomvi sana na matajiri, na aliweka ile sumu kwa mtoto wake. Nona, sasa huyu hapa basi Williamson anakumbuka tangu utotoni wake. Babake aliishi kumwambia hapa basi bila shaka pale kuwa matajiri wanakaa maisha mazuri, matajiri wanaendelea kutajirika, maskini wanaendelea hapa basi bila shaka pale kufirisika. Ana, yeye alikuwa hapa basi baada ya kuacha kazi wanajeshi, alikuja kufanya kazi kama mechanic. Na hapo ndipo alianza kufanya mauaji. Lakini yeye ameanza movement dhidi ya power na matajiri. Ilo kama venye nimesha kufahamisha mtazamaji, kila kitu kinakuwaga na mwanzilishi. Sasa, Bill Williamson, kutokana na sumu yenye alipatiwa na babake, yani sumu ni ile maneno aliweza kuambiwa na babake kwamba anakuetia hapa basi, ni vibaya sana kukuwa na watu matajiri sana na watu wengine maskini sana. Sasa, yeye, Bill Williamson, ameanza movement. Unaona? Ameanza movement. Na anaweka hapa basi maneno ya fitina. Hapa basi bila shaka pale kwa YouTube anajirecord, kisha anasema hapa basi matajiri wanafaa kuuawa. Unaona? Anasema ati matajiri wanafaa kuuawa. Kwa nini ati kukue na matajiri? Wanakaa maisha mazuri. Kuna mtu ako na trilioni 5 kwa bank na wewe hauna hata chakula ya kukula. Ala, kwa hivyo yeye anadai hapa basi ameanzisha movement ya maskini wauwe matajiri, kisha hapa basi bila shaka pale wachukue mali yao na wakae maisha mazuri. Hiyo ndio movement yenye hapa basi ameanza. Na ili kuprove yeye ako kwa ile movement, ndio sababu ameua president, akaua vice president, na akaua hapa basi minister ama secretary of defense, ili kuonesha na yeye ako tayari hapa basi bila shaka pale kukabidhiana na watu ambao wako in power na watu ambao ni matajiri. Na ana record hizi vitu na anaziweka akitafuta wafuasi. Ana record haya maneno yote akitafuta wafuasi. Anayarekodi. Na kisha pale kwa msitu, anaendelea kujiwekea hapa basi bila shaka pale ulinzi, akitumia masilaha. Mwanzo unasikia hapa basi ni mtu ambaye he's a very very highly trained ex-soldier. Naona? Kwa hivyo basement zake, anajiwekea ulinzi stara kama hiyo. Yeye chenye ambacho anataka ni kumaliza matajiri. Sasa, mtazamaji ni kuulizi. Matajiri ni bidii yao. Ama bidii ya wazazi wao, ama bidii ya mababu zao. Nuna? Badala yeye atie bidii awe tajiri, yeye anataka kumaliza matajiri. Nuna? Sasa anaanza kupata venye atalipua watu, nuna? Sasa akimaji nataweka kombora hapa ili mtu akikuja amlipue. Mwanzo hii ni kujikinga. Ndivyo. Mtu yote ambaye atajaribu kuja kuwahi kumtafuta hatafika kwake. Kwa hivyo aliendelea kuset malandmine. Na akiseti landmine, hapa basi anaimagine venye watu wataripuka. Akiseti landmine, anaimagine venye watu wataripuka. Hivyo ndivyo hapa basi yeye anafanya. Hivi ndivyo ambavyo hapa basi arachakapare yeye anafanya shisha. Cheki, wololo ya ye, washalala. Ana seti malandmine sara kama hiyo, kisha anaimagine mkikuja kumtafuta venye ambavyo mtafanyiwa. Turudi kwa news. Baada ya president wa United States of America kuuawa, hapa basi ilibakia ambaye alikuwaga waziri wa National Affairs, yani hapa basi Mr. Miller, yeye ndiye atakuwa president. Na akaapa wale waliohusika na hicho kitendo lazima watatafutwa individually on various leads and suspects. Na kwa hivyo vikosi tofauti vikaweza kuunganishwa ili ziweze kufanya investigation, yani nani aliweza hapa basi bila shaka pale kuhusika na nani na zile vifo. Na hapo ndipo Jones wakuwa na Morakai waliweza hapa basi kuform kikosi. Hichi ni kikosi cha wana FBI wakiungana hapa basi bila shaka pale na wana SWAT haraka na wana US Marshal. We're seeing this investigation. Now we all know why we're here. To find the detained perpetrators responsible for the assassination of the president. All you guys have been asked to be on this unit because you're the best at what you do. Have patience, it's going to take time, but we are going to find whoever did this. Now let's get to work. Hatimaye hapa basi Agent Morakai na Agent Johnson wakuwa hapa basi na Agent Mari ambaye ni computer expert huyu sasa. Wakadai ni kuanza kufanya uchunguzi. Ilwa already president ameuawa. Na inchi iko na wasiwasi. Na serikali haingetaka kutumia wanajeshi.
mwanzo baada ya president kuuawa huenda wanajeshi wangetaka ku take over, na ndio sababu hapa basi hii kesi ikasemekana iwekwe mbali sana na wanajeshi. Wanajeshi watendelea hapa basi kufanya shughuli zao na hawatahusika kwa vyovyote vile kutafuta ni nani aliyeweza kumuua president. Mwanzo venye tu ambavyo wanajeshi wanaweza tumiwa ni ku take over the government, kitu ambacho serikali ama United States of America haiwezi kataka. Kwa hivyo ikasemekana wana FBI, wana US Marshal na wana SWAT ndio watahusika kuchunguza nani aliweza kuangamiza president. Lakini mara kwa mara huyu jamaa ana record vitu siati anapatiana, ana record anaweka. Unaona? Kisha akitaka kutoa moja anatoa za incitement. Lakini yeye anataka kutengeneza kikosi ambacho hapa basi bila shaka pale kitakuja kuitwa nini? Kikosi ambacho kitakuja kuitwa hapa basi bila shaka pale timu mbili. Mwanzo yeye ndiye mbili. Sasa nataka kutengeneza kikosi kitaitwa timu mbili. Iko na maana timu mbili ni kikosi ambacho sasa kitaungana na yeye. Mission ikiwa ni kuangamiza matajiri. Watu washaanzisha vitu. Mtu anaanzisha kanisa, watu wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mtu anaanzisha organization kama vile Transformative Youth Watch, kikosi cha kusaidia vijana wakae maisha mazuri. Watu washaanzisha vitu mingi. Ni kweli? Unapata mtu kama DJ Afro ameanzisha Transformative Youth Watch, kitu cha kusaidia vijana. Lakini imagine ukianzisha kitu kama atima watu wavamie waue matajiri. Hiyo ni nini? Watu wanasemaga ati kuna bangi, lakini hii hata imezidi bangi. Watu wanasemaga kuna kurobo, hii imezidi kurobo. Lakini hiyo ndiyo kitu ambayo yeye ameanzisha huyu Bill Williamson, na anatafuta watu wa muunge mkono ati iwe ni team 2. Uniambie team 2 kitu gani? Team 2 kitu gani? Na ili kuonyesha hapa basi haya yanawezekana, ameua the most powerful person in the world. As the millennium ruled the world, create a great impact, follow my footsteps in many ways. You will be taught that anything is possible. The truth is that's a lie. Parents are naive. They give hope to their children because it's what they had hoped for themselves. Yeah. Hii sasa ni kurekodi na record vitu zenye zitakuwa hata hapa basi baada ya siku zijazo zitakuwa zinasomwa na wafuasi wake. Akaanza kudai eti watu wanadanganywa kuna Mungu. Yeah, kadai there is no God. Struggling to get through life, he work into his old age, work his ass off in vain. Akaanza kudai watu wanadanganywa eti wasome watakaa maisha mazuri. Hakuna maisha mazuri. As long as kuna matajiri, watu wataendelea kuwa hapa basi bila shaka pale ma prisoners. Unaona? Sasa hii amerecord, anajionea venye mpaka yeye akimagine chenye amerecord analia. Unaona? Guy, no jalia maoto mori wangu anie kaende ngoma. Na ni yeye anaongea, ana record kisha anajionea zile mambo ambazo amerecord. Anaambia watu eti hakuna Mungu. Anaambia watu hapa basi hawafai kutawaliwa. Hawafai kuruhusu hapa basi kuwe na ati na viongozi. Watu wanafaa kujitawala yeye wao wenyewe. Na nadai matajiri wanafaa kumalizwa. Anadai mkienda kwa bank mkiiba pesa, msizibebe, mtekateze ili kuonekana hapa basi nyinyi hamtaki kutajirika, mnataka kujitawala. Sasa ati yeye anatetea freedom ya maskini. Unaona? Na akienda kiua watu, akipora pesa kwa bank, anajirekodi akiziteketeza ili aoneshe watu he is not after wealth. Yeye anataka kuua matajiri ili atimaisha iwe mzuri. Sasa uniambie hii ni bangi gani mtazamaji? Haya, aliweka masilaha standby Bill Williamson. Cheki kwenye ambako waga nakaa. Sasa mtu anakaa kwa msitu, alafu akuambie pia wewe utafuta maisha ukaage kwa msitu stare kama hii. Lakini aliendelea kujihamu na kujiandaa. Na huku akijaribu hapa basi bila shaka pale kuambia vijana waweze kuungana na yeye. Akiwelezea umuhimu wa kujitawala na umuhimu wa kumaliza matajiri na umuhimu hapa basi bila shaka pale wa watu kuhakikisha hakuna amani ili waweze kujitawala. La, sasa anaendelea kutega makombora. Huko akitega makombora na imagine ukikaribia kwake venye atakulipua, unaona? Ukikaribia kwake venye ambavyo atakulipua. Hivyo sasa aliseti makombora kwa lile maskani lake design kama hiyo. Na kila siku anatoa mahubiri. Kila siku anatoa mahubiri akitafuta wafuasi. Na mtazamaji, ningependa kukufahamisha hata vitu kama vile Al-Shabaab, vikosi kama vile ISIS na vikosi vinginezo
Al-Qaeda, vikosi vinginezo vya kimagaidi zilianzishwa na watu wenye kichwa mbaya kama hawa. But Bill Williamson, yeye anadai ugomvi wake ni dhidi ya viongozi na matajiri. Naona? Na wakati alimuua President wa United States of America na Vice President, harikadharika hapa basi na Minister wa Defense, ilisemekana ati ni ISIS wamewaua. Naona? ISIS took the credit. Ikasemekana ni ISIS. The Secretary of Defense were killed, each one with a single shot. Analysis of security video footage from the plaza found no indication of shooters close by, leading authorities to believe that they are dealing with trained elite snipers. All the registered gun owners checked out. Unaona? Report inasema kwamba na kiti president, vice president na waziri waliweza kuuawa na ISIS ambao ni expert snipers. Kwa sababu hawana ushahidi wowote wa kuonesha kwamba na kiti Bill Williamson ndiye aliweza kufanya haya mauaji, lakini Bill Williamson ndiye aliweza kufanya haya mauaji ikasemekana ni ISIS. Unaona? Ikasemekana ni ISIS. Sasa kikosi cha wana FBI, US Marshal harakadhara kibishi na wana SWAT wakiongozwa hapa basi na Agent Morakai na Agent Mali harakadhara na Agent Jones. Huyu ndiye Agent Jones. Waliweza kupatana kwa ofisi. Wanashindwa. Huyu mtu mwenye aliua president. Manake, of course, hakuua president akiwa ndani ya State House. Lazima alikuwa hapa basi nje. Ni nani? Unaona? Kujo wakaendeleza za hapa basi uchunguzi. Lakini mwenye wanaendeleza kumchunguza, yeye anaendelea kujia na hapa basi na kutayarisha masiraha. Mwanzo he's highly trained. Apart from kuwa highly trained, he has evil mind. Unaona? Yeye yako hapa basi na evil mind. Ni mtu ambaye akili zake hapa basi ni mbaya zaidi. Vice President and the Secretary of Defense, ISIS claims responsibility for the attack, although experts see no indication of their involvement. ISIS sasa nao wanaendelea kujigamba. Sasa tumeua ISIS. Vikosi vya kimagaidi kama vile ISIS, Al-Shabaab na wengineo wanadai wao waliweza kuhusika na kifo cha President wa United States of America, na kwa hivyo wanafurahia zaidi wakidai wao ni waliweza kuhusika. Na ma expert akina Morakai na Jones nao walianza kuchukua picha za watu wote wenye walihudhuria, wenye walikaribia na wenye waliingia hapa basi bila shaka para State House. Kwa hivyo akaendelea kuchunguza. Na utaamini huyu jamaa moda mwanzo pali ambapo akina Morakai wanafanya uchunguzi, yeye ako na agent wake mmoja. Mwanzo wakati alianza mahubiri dhidi ya matajiri, ameanza kupata tufuasi tunye tumejificha atonye hatutaki kutokea. Unaona? Kwa hivyo chenye ambacho akina Morakai wanaongea, yeye anasikiza. Na kisha akakumbuka venye wakati moja hapa basi bila shaka pale kabla babake hajadedi, venye babake alimpigia simu akamwambia wacha kuua watu. Hii sasa ni miaka kadha wa kadha yenye ilikuwa imepita. Alikuwa ameendelea kuua watu. Wakati moja babake akamwambia sitaki uendelee kufanya kitendo cha nyamba ambacho unafanya. Mwanzo ukiendelea mimi nitajiua. Alikataa. Babake akajua. Hivyo ndivyo babake alijua. Kisha hii ni wakati moja sasa kuwa ameteka watu nyara. Hii ni wakati moja kuwa ameteka watu nyara. Alihusika na vifo za watu wengi zaidi. Yaani anauaga watu mpaka yeye mwenyewe akiimagine venye ambavyo amefanya analia. Yeye mwenyewe akiimagine venye ambavyo amefanya anadodokwa na machozi. Lakini anadai yeye anaua matajiri. Vita yake ni dhidi ya matajiri. Unaona? Na ako na informer mwenye anampatiaga information. Pare mapaki na Agent Jones wa ripo. Waga wanabonga. Ai. Wezi kuwa ati kuna watu, kuna street boy, kuna chokora, na kuna watu wamejaza. Wewe uko na factory ya mikate. Mwingine ako na factory ya masoda. Na watu wanalala njaa huku kwa barabara, haiwezekani. Hii tumekataa. Mtu mmoja ako na shamba ekari. Milioni tano. Na kuna mtu ambaye hana hata pahali ya kusimama. Tumekataa. Yaani yeye na hafanya tuhubiri. Kama uto tuhubiri tu ujinga. Mwanzo, there is no way unaweza kuwa mvivu
ati utarajia watu wengine watafanya kazi kuja kuchukua mali yao. Hapana. Lakini yeye hawaambii hivyo. Hawaambii tu wanafanya wanafaa kufanya kazi. Yeye anawaonyesha tu vyenye wao ni maskini na wanafaa hapa basi kukabidhiana na matajiri. Yaani he is a very very evil person. Na nataka kuanza hapa basi empire yenye inajiita hapa basi atiti mbili. Leading up to the assassination. I mean it's going to take some time but pretty soon we'll be able to identify every single person on all of these cameras. Once a person hawa nao walianza kuchunguza watu wote wenye waliweza kutembea. Wakaendelea kuchunguza watu wote wenye waliweza kutembea hapa basi bila shaka pale kwa ikuru ya Raiza. Wakaendelea kuchukua picha moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, star kama hiyo shasha. Wanawachukua picha design kama hiyo. Unaona? Wanachukua moja baada wakimchunguza. Kwa hivyo waliendelea kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi. Wakitaka kujua watu wote wenye waliweza kuhusika hapa basi, yani wakitaka kujua watu wote wenye walitembea State House. Mwanzo hii mauaji inaonekana mwenye alifanya mauaji lazima alikuwa amekuja kutembea hapa. Mordecai na Jones wakaendelea hapa basi bila shaka pale kufanya nini? Wakaendelea kufanya uchunguzi. Lakini ndugu brother wapenzi watazamaji, kuna jambo moja ambalo ningependa tuweze kuelewana na tukusikizana na nyinyi. Kwa maana kuiti mwanaume hata mugani, hata akiwa yeye ni mkali namna gani, hakosagi mwanamke. Ni kweli? Hata mtu kama huyu kimoda ya aina hii akona dem. Na zaidi ya hiyo dem yake amepata ball na akapata mtoto na mtoto ndio huyu. Akaruga kamora kagawana mwana rugaka. Huyu sasa ndiye atakuwa na waua kuwaua. Mimi naua kidogo. Huyu ni kumashuria kumashuria. Nataka ni mutini awe muwaji hatari. Nataka auwe watu. Mimi kama nitakufa nikuwa nimeua watu milioni moja, yeye auwe watu milioni kumi. Naanza kukafunza kuua sahi sahi. Mamake naye ndio huyu. Mama kambo ndio huyu mtoto ni kumtrain kuua. Akiwa mtoto hivi akiendelea kunyonya ataanza kuua panya. Akiwa mkubwa kidogo tumpatie paka. Akiwa mkubwa kidogo tumpatie ubwa aanze kuziua. Aende hivi tu tunamletea simba anainyonga. Kisha sasa ingia kwa msitu aanze kuangamiza binadamu. Wow. Lakini hiyo ndio nimekuambia kila mwanaume anakuaga na demu. Hata muuaji kama huyu, hata wale ambao ni hatari, hata shetani mwenyewe akona mademu. Ni kweli? Juzi mimi nilikuwa nimeenda kwa shetani, nilikuwa nataka kufanyia watu wote wenye wameshawahi kosewa na shetani revenge. So mimi juzi nilikuwa nimetembea kwa shetani, nilikuwa nimebeba karobosta na mahad grenade. Watu wote wenye wamekosewa na shetani, nilikuwa nataka kwenda kuwafanyia revenge. Sasa wakati nilifika huko, nikaona kumbe shetani yako na tudem. Kuna kuna tudem, nikahurumia tudem, nikatoroka otherwise watu ningewafanyia revenge. But nitajua venye tu nitaenda kuwafanyia revenge. Kila mtu anakuwa na tudem. Sasa huyu jamaa akona dem. Nambari na hivyo ameshapata mtoto. Huyu Billy Williamson. Mbali na hivyo kila wakati ana record incitement speeches za kuita watu wajiunge na yeye. You're gonna hear and see a lot about me in my life. Najua maisha yake anaweza fika mwisho anytime akaanza kurekodia mtoto wake. Sasa hii anaweka kamera ana record kisha anaweka kwa CD ili wakati ambapo atakufa mtoto wake atakuwa anasoma zile message na awe gaidi tu kama yeye. Kumbe picha yake ilionekana. What? Billy Williamson? Na kulingana na ripoti za wana FBI, huyu jamaa aliweza kuuawa na wanajeshi wakati moja. Akuwa amefanya mashambulizi. Picha yake kachukuliwa kokote ambako alienda, chochote chenye aliweza kufanya. Picha zake zikachukuliwa kokote kwenye aliweza kuingia. Ai, picha zake Billy Williamson zikachukuliwa zote na zikaweza kuwekwa hapa basi bila shaka para stara kama hiyo. Billy Williamson, picha zake zote zikawekwa stara kama hiyo. Match found. Huyo mtu sasa ndiye huyo. Ndiye huyo shasha. Ala! Wakasema lo! Billy Williamson is alive? What is that? Kulingana na ripoti za wanajeshi, huyu jamaa aliweza kuuawa wakati mmoja venye alikuwa anafanya mashambulizi. Is alive.
Na sasa bila hata kuchinda wakiuliza, kulingana na maovu yenye huyu jamaa amewaifanya, wakadai basi ndiye huyu. He's the one. Yeye ndiye aliweza kufanya hapa basi mauaji. Fucking Bill. Bill Williamson? Ako uhai? Yeah, well, guess what it is. Making sense. I just got him, it's him. But it had to be him, right? I mean, he's in D.C. the same time the president is shot. Haven't you seen those YouTube videos and everything he's done? Kama huyu jamaa alikuwa karibu na president wakati president aliuawa, hakuna haja ukisha tukitafuta muuaji ni nani? Kusema ni ISIS ni kujikosea. Huyu jamaa inasemekana aliuawa na wanajeshi is alive. Kwanza wakati alijua amepata hiyo information, aliwatumia email. Akawaambia we need to kill the rich. Nataka muungane na mimi tuue matajiri. Mabillionaires, magovernors, masenators, watu wote ambao ni matajiri tunafaa tuwaue. Hiyo ndio nataka kuwaita watu wote mkuje muungane na mimi tuue hawa watu wote. Na mimi nimeonesha it is possible kwa kuua president, vice president na waziri. Nimeonesha it is possible. So nataka muungane na mimi. Report faster, faster. Deputy Director on the phone. Give me the Deputy Director of Defense. Confirmation that Bill Williamson is still alive. Bill Williamson is still alive. Material terrorist. Kwa hivyo? He was right here in D.C. the day the president was shot. Yeye ndiye aliua president. Recognition program confirmed. All right, I want you to call in all your support. Okay. Hiyo habari isitoke kwa hiyo ofisi. Musiite wanahabari. Musiite watu wengine, nataka mufanye uchunguzi. Mutafute huyo mtu na mumuue. As far as the government of United States of America is concerned, ISIS ndio waliua president. ISIS ndio waliua president. Kwa hivyo huyo mtu mufanye na mufanye chini ya maji. Na hakuna pahali wanajeshi watahusika. Ni US Marshal, US FBI na US SWAT. Nyinyi tu ndio mtahusika. Lakini una jamaa ako na informer. Ako na informer kwa ofisi. Bill Williamson akona kamutu kanampatia habari zote zenye ambazo zinatendeka kule kwa ofisi. Akona kamfuasi. Amepata kamfuasi na hako kamfuasi kako huku ndani. Kuvitu chochote ambacho hawa wanapanga, yeye anaelewa. Sasa walianza kusoma hadithi yake. I was a social worker, dad was in the accounting firm. That's a pretty normal. Sasa venye nasoma tunaona. Tu jamaa wakati moja basi aliweza kufanya kazi na babake akiwa kama mechanic baada tu ya kuacha kazi ya wanajeshi. Lakini wakati moja alihusika na kulipua basement za wanapolisi, akazilipua stare kama hiyo. Watu wakaacha wakifikiria ati ni ma ISIS. Wakati moja akaingia kwa street ya matajiri, akaua matajiri wengi zaidi. Wakati moja akaweza kupata rafiki yake ambaye alikuwa na pesa mingi zaidi, akamuua na akamfanya setup ili ionekane kama yeye ndiye amefanya mauaji. Anakuoga na nguo za chuma ambazo hapa basi ni bulletproof. Amehusika na vifo za watu wengi zaidi. Wakati moja alilipua gari lake nje ya station ya wanapolisi. Wakati moja aliweza kuteka nyara watu. Babake akampigia simu akajaribu kumwambia asifanye mauaji wakati alikuwa na record. Lakini hakuacha kuua watu. Jambo ambalo lilisababisha babake aweze kujipiga risasi kujiua. Na yeye akalipua pale mapa kulikuwa na watu wengi zaidi na kisha akatoroka. Kuingia kwa msitu alifuatwa na wanajeshi wakadai wameweza kumuua. Kumbe hakukufa. Sasa ndiye huyu amekuja na ameua president, vice president na secretary of defense. Swali ni je, ako wapi? Wakati wanamchunguza na yeye vile vile anawachunguza. Cheki. Wakati wanamchunguza na yeye vile vile anawachunguza. Hello. Alianza kuwachunguza moja baada ya mwingine shasha. Alianza kuwachunguza moja baada ya mwingine. Na unaona haka kama there kanampatia information. Kanampatia information. Kwa alikuja akachunguza stories zote kuhusu agent Mordecai na akachunguza stories zote kuhusu agent Jones. Akapata agent Mordecai hana bibi, walikosana bibi yake. Agent Jones akona bibi na mtoto. Hiyo yote sasa ni Bill Williamson anachunguza. Kisha akawatumia message. Sasa kuhusu ni kwa nini yeye anafanya mauaji. Akawaambia alitembea gerezani akapata Africans wenye waliletwa America wakiwa kama slaves. Ndiyo wengi wako gerezani kwa uraguzi wa madawa za kulevya. Wanafanyaga uraguzi wa madawa za kulevya ili wapate pesa za haraka. Hiyo ni kunyanyaswa. Hiyo ni kunyanyaswa. Na yeye anataka aungane na watu kama hao wenye wanadhulumiwa na watu wengine ambao ni maskini, waungane watengeneza kikosi, wamalize matajiri wote ili wapate freedom yao. Mwanzo uhuru wenye maskini hawana ni kutumiwa vibaya na matajiri. Na hiyo ndio movement yeye anaanza. Wouldn't they be trained professionals that are just so happy to also teach? Sasa hii ni email amewatumia live. Hajifichi. Na ndio nilikuambia huyu jamaa ni kimoda, dugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu jamaa ni kimoda. Mwanzo aliwatumia email live.
akwambie ni kwa nini. Na mbali na hivyo, anawaalika ati wajiunge na yeye. Cheki, wana SWAT, FBI na US Marshal. Anawaalika eti wakuje wajiunge na yeye ili wafanye hii mambo. Operation maliza matajiri, bakisha maskini. 10 grams of cocaine in their pockets. Half of the prisoners are in jail for drug possession, and more than half of them are black. Why does this absurd situation not get changed? Yeah, wengi utamaa anasema watu walipatwa na madawa. Kicha moyo karaguruka. Lakini yeye anadai wengi kati hao watu ni ma black Americans. Hawa watu wenye ambao wako gerezani kwa urakuzo madawa za kulevya. Hiyo ni kuwa, sasa yeye anasema ati ni kuonewa kwa sababu wao wanafanyaga uraguzi madawa za kulevya wakitafuta utajiri. Watoshane hapa basi na wale matajiri ambao kwa haraza nyoizi. Unaona? Sasa lile jambo lilimuudhi sana hapa basi Brecha Kapare Jones. Mwanzo Jones anachindua, umepatikana na madawa za kulevya, umewekwa ndani. Makosa ya wanapolisi ni nini? Unaona? Sasa chenye ambacho Billy Williamson anajaribu ni kuinsight watu. Akadai ati mpaka ma blacks wako wanapigwa sana na wanapolisi wakikamatwa, na akaweka video moja kati ya venye ma blacks wanafanyiagwa wakikamatwa na wanapolisi, wanapolisi wapepeta. Kwa hivyo huyu ni jamaa ambaye ni hatari sana, mbele analeta incitement. Na incitement yenye anataka ni maskini wachukia matajiri. Na hiyo vile vile italeta laziness. Jua utakuwa mlezi alafu unasema unachukia matajiri. But yeye hataki kupatia watu hiyo idea. Yeye anataka kuonesha watu ambao ni maskini kwamba na kuetia hapa basi wanafaa kuangamiza matajiri na kuchukua vitu zao. Tena akaweka ma video. Akadai hapa basi United States of America inaenda Asia, inahusika na vifo za watu wengi zaidi. Ikiwaita ma terrorist. Lakini ujamaa akasema yeye ni ma terrorist. Lakini yeye kwa video yake anasema hawa materoristi wako kwa nchi zao. Kwa nini United States of America inaenda kwa nchi zingine kupeleka kierere yake? Na ndio sababu yeye anataka kuvamia watu. Unaona? Andai ati United States of America inaenda nchi zingine, inaharibu mpaka masilaha zake kama venye ilifanya ati Korea. Yeye ako na machungu na hiyo. Kwa nini United States of America itoke hapa? Na kuna watu wanahitaji usaidizi, kuna watu wanakosa chakula, kuna watu ambao wanapale mpale maguka. Mbona United States badala kwanza iwasaidie, eti inatoka hapa inaenda kuvamia nchi zingine, inaenda kudisarm nchi zingine, inaenda nchi zingine kushambulia materrorists, na ilihari America kwenyewe kuna shida. Na ni kwa sababu kama hizo yeye kama kiongozi wa maskini anataka kuangamiza matajiri wote. Juu ati matajiri wote wakiuawa, hata maskini wenye waka Amerika watasikizana na materorist waambiane ya kuna haja vita tukaeni kimabru. Naona? Hiyo ndiyo sasa atimishoni yake. Anawatumia video, email za kuonesha mishoni yake ni nini. Sasa mpaka Jones akasema ino ni ngoma. Huyu ni mtu amekuja kuconfuse watu bana. But he's against all the rich people. Naelewa? United States of America, watu wengi sana ni matajiri. Naona? Watu wengi sana ni matajiri. Sasa uniambie hapa basi ati yeye ako against matajiri. Na anapatiana masababu mingi zaidi. So let's go kill the fucking idiot. Mbaka Jones akadai hapa basi, tumeshajua ISIS hawakuhusika na kifo cha president. Tunafaa tuue huyu mtu. Lakini watamuua namna gani? Kuua huyu mtu itakuwa kibarua. Kumuua huyu mtu, mwanzo nakwambia kitakuwa kibarua, na ni kibarua na ambacho hapa basi ni kibarua kingumu zaidi. Itakuwa kibarua kingumu zaidi. Alright. Sasa ni uanze kutafuta location. Wamejua Billy Williamson ndiye muuaji. Sasa ni uanze kutafuta anakaaga wapi. If he's been gone this long, he's been hiding all time. Na wakadai, huyu jamaa kwa hiyo miaka yote basi alikuwa amejificha, lazima amejihamu. Kisha akatembea tena. Na aka make sure kamera zimemrecord. Akatembea State House, hii ni kuoneshana hata yule president mwenye amekuja atamuua tena. Cheki. Jamaa ni kevoda, alitembea tena State House, kisha akawatumia ile video. Hii ni kuonyesha sasa yule president mwingine amekuja pia atakuja amuue. Mwanzo hiyo ndio mission yake. Ai. Enyewe, huu jamaa ni kemoda chasha. Lakini, kuna mtu anampatia information. Kwa hivyo, waliambiana na ule mtu hapa basi anampatia information, waharibu data yote. Uchunguzi wote wenye hapa basi hawa wanapolisi wamechunguza, iweze kuharibiwa na virus. Kisha, Ijeni Morika alikuja kuulizwa na wanahabari.
Umefikisha wapi uchunguzi? American people deserve to know. Tunataka kujua hapa basi mumefikisha wapi? Lakini dai no comment. Sina comment. Mpaka mwanahabari akaripoti akadai hapa basi. Huyo ndiye kiongozi wa kuchunguza nani kuwa president, but jibu lake ni no comment. Ala! That was Agent Molokai, leading the investigation of the death of our political leaders. Silence. Silence. Hasemi chochote? Hajasema chochote? Jamaa wetu naye ndiye huyu. Nilikuambia Richard nakuwa ni kimoda. Richard nakuwa ni gaidi. Richard nakuwa ni muuaji. Richard nakuwa mianza movement against the wealth, the rich and power. Yeye ni hataki kusikia viongozi. Hataki kusikia ma CEO, ma director, ati president, vice president, nini, hataki kusikia hao viongozi. Na hataki kusikia matajiri. Na anaua watu vyenye ambavyo anataka. Na chenye ambacho anataka zaidi ni wafuasi. Mwanzo amefungua mpaka website yake yenye anaita Team 2 Kill the Rich. Amefungua website. Rich anakuwa hayo yote anafanya ako na dem. Na ndio unasikiaga dawa ya mwanaume yoyote hata nani ni mwanamke. Mwanzo hata uwe na nguvu gani, hata uwe ni terrorist aina gani, hata uwe ni jangili aina gani, at the end of the day utahitaji mwanamke. Ala, basi hawa waliendelea kumfanya uchunguzi mwanzo, sasa wanataka kujua huyu gadhee ako wapi. Lakini kidogo virus ikatumwa. Chochote na information zote zenye walikuwa nazo zikakuliwa na virus. Na hii kazi imefanywa na mfuasi wake Bill Williamson ambaye ako kwa hii ofisi. It was an inside job. Ripoti zote zenye wako nazo, habari zote zenye wako nazo, uchunguzi wote wenye wako nao, video zote zenye walikuwa wameweka, zote zikakuliwa na virus. Paka Jones akasema mudu unao mwaka hoya kagoma. Huyu mtu lazima wako na uhusiano na Shetani. Hakuna anawezaje tuma virus ikuje kule vitu kwa ofisi zetu. Agent Molokai haamini. Agent Molokai haamini. Jamari kwa matumia video. Mbaka akitembea hapa basi mara ingine huku hapa barashaka paro upande wa White House, State House, United States of America. Lakini zote zimekuwa deleted. Kumetumwa virus kwa kompyuta zao ikakula kila kitu. Agent Jones hakuamini. Ai, hapa nipo Agent Jones alidai kwa hapa basi kweli kabisa wanadili na Kemoda. Hapa nipo Agent Jones alidai ni kweli kabisa kabisa hapa basi mwenye ambaye wanadili na yeye wanafaa wafikirie, na kabla wajafikiria wafikirie tena. Ai, Agent Molokai, huu jamaa anaezaje kutuinjui sara kama yu? Tuko na information ya kutosha. Sasa tena kila kitu imekuwa deleted, imekuliwa na virus. Hata wataambia hapa basi mkuu wana polisi namna gani? Everything is gone. Ni ugoma. Wakadai huu sasa huu ni usaitani hii. Hii lazima ni usaitani. Sayo jamaa kwa na demu yake tu anacherekea. Okay, waru my dear. Arumedera aroda koroda. Nimeangusha prezo. Nikaangusha makamu. Mkuu wa wanajeshi. Yani waziri wa usalama. Hivi ndiye mwanaume. Maza kwa vina kwa liwe ndiye mwanaume wengine. Wengine ni tubu. Kama unaweza agucha wanaume wajuda muda hiyo. Mimi ni dume. Kawa githaka. Kawa githaka. Aki sini nakupenda. Sina kuna kupenda venye unaagucha wanaume. Eni. Kawa githaka na we. Mi wanaume naagucha kuagucha. Sicheki na wao. Na hata huyu mwenye amechaguliwa lazima nikute niagushe. Guy, siti unafanya nikupende zaidi. Mpaka mwenye amechaguliwa utaku. Eni. Hata mwenye kwa saa hii na plan vaje nitaagusha. Lazima kukae bila prezo. Kuna kaa bila prezo ukichaguliwa na kuua. Sasa ukisikia utachaguliwa unakataa. Sasa kutakuwa hakuna president. Mimi ni ngoli, mimi ni noma.
Na huu mtoto wangu nataka afuate hizo hizo nyayo. I don't... Lakini alimuuniza hapa basi my dear. Kwani huogopi huoni kama huenda one day one time hapa basi utakuja kumalizwa? Lakini alimwambia, hii sio maisha yangu ninakaa. Ni jambo ambalo ninaanza. This movement is my life. Mwanzo mama anamuuliza wezi ishi kutoroka, one day utapatikana. Lakini alimwambia usijari, ninaanza movement. Yenye mimi nikianza, hata kama watu watanipata wanimalize, wenye watakuja nyumba yangu wataendelesha. Mtoto yangu atakuja kuendelesha. Na watu wengineo wataweza kuendelesha hii movement. Hii ni movement ya kudeal, kukabidhiana na kumaliza matajiri na kufanya maskini watajirike zaidi. Hiyo ndio movement yenye niko nayo. Na hapo nipo alikuja kumwambia sasa huyu mpenzi wake, akamwambia enyewe siri ni ya mtu mmoja. Kwa hivyo itabidi mpaka wewe sasa utaweza kuchomoka ili mimi nibakie nikiwa na nikikaa kivyangu. Hataki kukaa hata na ule manzo wake sasa. Anataka manzo wake aende pale ambapo ni mbali zaidi. Mwanzo yeye anaamini siri inaweza kuwa tu ya mtu mmoja. Ala, hawa na wao wanaendelea kugatha other information. Agent Mordecai, Agent Jones. Mwanzo anashindwa huu jamaa anawezaje kuwatumia mpaka email. Na aliendelea kuwatumia email. Kaamua kwanza kukunywa ka Jack Daniels. Waliamua kujitibu ka Jack Daniels. Hey, wakini, wacha tupunguze stress. Manake huyu jamaa enyewe anatupa mawazo. Keeps me off my edge. It's good. Sometimes. Ashalala. Lakini Agent Mordecai alikuja kumuuliza Jones, yeye anaonaje kuhusiana hapa basi na hii movement yenye imeanzishwa na huyo gaidi. Mwanzo Agent Mordecai arada yeye anaona kuna vitu zingine ambazo Bill Williamson anaongea zenye zina make sense. Kama vile United States of America inatumia pesa mingi zaidi kwa vita pan wa Afghanistan, Iraq na sehemu zinginezo. Ili hali hizo pesa zingetumiwa kunufaisha maisha ya maskini wenye wako United States of America. Hukumoreka ya kidai, it's not American's war. Kwa United States of America inafaa kuachana na hizo vita zote. Irudi nyumbani, maskini wote wenye hawana mashamba, hawana chakula, iwasaidie. Kabla ya kuenda kupeleka hapa basi bila shaka pale asilimali za United States of America inchi zingine kwa vita. Mwanzo war is very expensive. Hicho ni kitu Mordecai yanadai. War is very very expensive. Lakini Agent Jones naye anadai, iwapo America haitaenda kusaidia na kumaliza nguvu inchi kama vile Iraq, hawa watu watapata nguvu na watakuja kuvamia United States of America. Kwa hivyo America inajua hapa basi the best form of defense is attack. Hicho ni kitu ambacho anadai. All right. Na sasa ajabu ni kuwa kila kitu chenye ambacho wanazungumza Billy Williamson anasikia. Yote yenye wanazungumza. Sasa wanaongelea huyu jamaa na jamaa anawasikia. Sasa anawachekea. Na kwa limwengodu. Yaani nimefanya mkosa usingizi starakawa hiyo. FBI, SWAT na US Marshal. Ai, kweli mimi ni mwanaume. Ala, kweli mimi ni mwanaume. Sasa jamaa anawasikiza tu vinyambavyo wanajadiliana. Na zaidi kwanza hapa basi Agent Mordecai anaongea story kuhusu venye walikosana na mpenzi wake. Na agent hapa basi Agent Jones anaongea story kuhusu bibi yake na mtoto wake. Na Bill Williamson anasikia kila kitu chenye ambacho hapa basi wanazungumza. Anasikia kila kitu chenye ambacho hapa basi wanazungumzia. Sasa anawachekelea. Guy. Mnakosa usingizi, mnakosa kwenda nyumbani juu yangu. Na mimi hapa basi nime relax. Hana wasiwasi. Ala. All right. Sasa wadai wataweza kuingia hata kwa msitu wa chape raundi. Mwanzo lazima watafute huyu mtu. Hata kama ni nini, lazima waweze kumtafuta. Mbele, kwanza hapa basi mduzi ako na haja sana na kujua wamefikisha wapi uchunguzi. The CIA and Homeland Security have finally come to the conclusion that it was ISIS terrorists' plan.
planted as Syria. Sasa wana CIA baada ya kushindwa watafanya namna gani? Wadai ati ICC ndio waliua president wa United States of America. Wakaendelea kusisitiza na wakadai hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wakati jamaa wetu alisikia namna hiyo, alitengeneza video mbio mbio. Akaduza there is no way ISIS walifanya mauaji. Mimi ndiye nilifanya mauaji. Na hiyo information anatumia wafuasi wake. Ukilike page yake utakuwa ukipata hapa basi information kuhusu yale mambo yote yeye yamefanya. Ala, lakini ISIS wadai hapa basi yani wana CIA wadai ni ISIS walifanya mauaji. Huko. Yeah, ISIS wanafurahia ati wao walifanya mauaji and we know Bill Williamson did this. Sasa Bill Williamson ndiye anacheka. ISIS? Yeah. ISIS ndiye walifanya mauaji. Mimi ndiye nilifanya mauaji. Mpaka alicheka zaidi akadai. Wana CIA ndiye ni wanaogopewa na wanatambuliwa basi kufanya investigation. Mimi ndiye nilifanya mauaji. Mnasema ni ISIS. Nyinyi ni mafala. Wow. Ile habari kwa runinga haikumfurahisha Mordecai. Mwanzo Mordecai anajua vizuri zaidi. Muuaji ni Bill Williamson. If we need to show what we have to them, this is ridiculous. Not let these guys fucking take advantage of all this shit. They sent in the intelligence report. They're fully aware of everything we said. Who is saying no to you? Deputy Director. Deputy Director of Police amedai hakuna kufichua hii siri. ISIS? Who is it now? Bill Williamson. Mbona msiseme tu mara moja ni Bill Williamson amefanya mauaji. Sasa alirecord ka video kengine chenye nataka kutumia nani? Mordecai. Wakuwa na agent. Jones. Akwambia you know mbona mnasema hapa basi ati ni ISIS? Na mnajua ni mimi. Wana FBI. Kumbe wana FBI walitrace ile email inatokaga wapi? Na kwa hivyo hapa basi wakaanza kumchunguza. Na United States of America baada ya kusemekana ati ISIS ilifanya kile kitendo, ilituma makombora mingi zaidi hapa basi pale na Amerika kama ISIS walipo. Ukatuma missiles. Misari mingi zaidi zikatumwa. Mwanzo sasa iko na sababu ya kuvamia pahali ma ISIS ilipo. Ati ISIS iliweza kuangamiza hapa basi president wa United States of America. Kwa hivyo United States of America defensive forces ikatuma ma missile warhead nyingi zaidi. Na hakuna mtu anaweza wauliza. Mwanzo nasemekana sasa hii ni revenge. Ana lakini jamaa wetu alituma ka video kwa hii organization ya FBI na US Marshal. Arikadharika na wana SWAT. Ikawambia, it's not the ISIS, it's me. You know where I am, come and get me. Munajua mbaka pahari ambapo nilipo. Na kama amjui nitawa direct. Na kama ni mimi unataka mkuje mulipate. It was built by scum, it's still being run by scum. But, America is the biggest military superpower in the world. Yeah, America ni iko na nguvu sana hapa duniani. Lakini watu wake wanaendelea kuteseka kwa sababu ya matajiri. Sasa mnaenda kuua watu innocent mkisema ati ISIS wamefanya mauaji, na ili hali mimi ndiye nimefanya mashambulizi. Ni kwa sababu hii inchi inatawaliwa na inaongozwa na matajiri, na ndio sababu nataka kumaliza matajiri. Sisi maskini tutabonga na ISIS na materrorist wote, tuambiane manze tukaeni tu maisha mzuri na tutaelewana. Lakini nyinyi matajiri ndio mnasababisha kuwe na hii fujo yote yenye iko. Na ndio nataka watu mujiunge na mimi. Tukabidiana na matajiri. Sasa hivyo ndivyo yeye anaambia anataka kuwa na wafuasi. Na chenye ambacho wanangangana sana ni kuweka ulinzi basement zake. The mountain of wisdom is very lonely and ice cold, and if you climb it there is no bigger gratification. All these actors and pop stars are monkeys and puppets. They brainwash the people and keep them from that mountaintop. All these comic book movies, Transformers, The Avengers, Lone Survivor, American Sniper, they're propaganda. Perpetuate. Ako na ugomvi mpaka na hawa watu hapa basi, watu wanamuziki mashuhuri, ako na ugomvi basi na wacheza filamu mashuhuri. Rada all these hapa basi hawa watu ati wanadanganyanga watu, kuna masniper, kuna watu ambao ni hatari ili watu waogope. Lakini ni wakati sasa wa mtu yoyote kujitokeza, hata kama uko na kijiko. Hata kama uko na kijiko, silaha yote ulio nayo. Akadai ameua president. What? Na ataua mwenye ambaye ako kwa mamlaka.
Hakuna siku kutai kuwa na president hapa United States of America. Ukichaguliwa, anakuwa. Anataka kumaliza ubabi. Anataka kumaliza ubabi. Na, kila wakati anawatumia picha, akuwa ameenda kutembea State House tena. Na kadeo neko muraga lege. Neko muraga mudhamaki yoyo ugele. Elati lege yoka. Sasa, anawatumia picha, akienda na akitoka. Aoke muraga. Huu jamaa anapanga kufanya yuma. Na atauwa. Venye naona atafanya hii mauaji. Kisha anaonesha akipanda gari la moshi. Walichunguza lile gari la moshi linaendaga wapi mwisho. Unaona? Na wakadai kutumwe eye in the sky ikafanya uchunguzi. Sasa makosa yenye inakuaga, chochote chenye wanapanga yeye anasikia. Kwanza akawasha kiboza. Na anajua sasa kulingana na venye ametisha ataua mpaka Mira. Mira sasa ndiye president wa United States of America. Baada kuua president na vice president arakadhalika na secretary of defense, anataka kuua president Mira mwenye sasa alichaguliwa kuwa president. Amesema na ametisha. Niko hivyo anajua anytime wanaweza wakavamiwa. Alirekodi CD nyingi zaidi na akaambia mpenzi wake, my dear, iwapo one day one time nitakuwa nimekufa, nataka uonyeshe mtoto wangu hizo CD. Nataka uonyeshe wafuasi wangu hizo CD. Ni CD ambazo nimerekod nikitafuta wafuasi. Lakini hata bibi yake anamwambia, "Hey my dear, hata kama wewe ni mwanaume na nguvu, umefanya kutosha. Mbona tusiende pale tununue kashamba tuanze kulima sungura? Tuwe wakulima wa sungura na kuero." Aya pana, mimi siwezi kulima tu vitu tudogo kama hivyo. Pengine niwe mkulima wa simba, chui, ndovu, twiga na nirudisha dinosaurs. Mana mwambi hili tufanya kitu ingine. Otherwise, hii maisha, nitawai enjoy kuwa na bwana mwaka gani? Sayu unaniambia niende? Sayu lazima uwede todu, no tukorwo. Tunaeza kutuwa anytime. Na nataka huyo mtoto wangu waweza kuwa one day, one time, waweza kuwa kama mimi, aendeleshe generation yangu. So, itabidi uende. Sorry. Itabidi uende, mama. Itabidi uende. Siwezi nikaendelea kuparia na wewe hapa tena. Tena kuna kuna mambo mengi zaidi nataka kufanya ya siri. Na hakuna siri ya watu wawili. Nataka kufanya mambo ni kuwa Mansoro. Kwa hivyo, itabidi uweze kuchomoka. Oh yeah. Nilikuambia hata uwe mtu mwanaume aina gani bishi, hukosage kipenzi cha roho yako. Hata uwe muuaji, hata uwe saitani mwenyewe, basi unahitaji kuwa na demu. Mwah, go my dear. Nikimoda ndio, lakini akona mpenzi. You're gonna tell her that you love her. Okay. Yeah, I'm just a lonely mother taking her son out for a hike for the first time. I don't know where I am. And who the fuck is Bill Williamson? Yeah, I'm looking for a man on a horse. Na sasa kampatia slogan, akapatia bibi yake slogan, akamwambia hata ukiwahi ulizwa na nani, hujui Bill Williamson ni nani, hujawahi muona. Na ujue kitu kama hicho. Mama akaambua sasa, ni wakati wako wa kwenda. Dhamiri zangu zinanionyesha, huenda hutawahi niona tena. Hivi ndivyo dhamiri zangu zinanionyesha, huenda hapa basi hutawahi niona tena kwa maisha yako. Lakini sasa, wewe nenda. Huyu mtoto wangu, ni damu yangu, na nataka awe exactly kama mimi. Mama akamwambia, "Hai suru basi nitafanya nini? Ni damu yako, ni mifupa yako. Wewe nenda." Alright. Mama akachomoka. Ala. Hata yeye mwenyewe hajui sehemu yenyewe kabisa ati ni wapi. Hajui huyu jamaa hii mashimo zake zinakaa namna gani. Mwanzo anamuonesha tu kashimo kamoja na jamaa kwa na shimo kama 500. Alimuaga. Amerekodi video mingi zaidi zenye mtoto wake atakuwa naona siku nenda siku rudi ili kumpoison. Unaona? Kupoison yule mtoto wake ili yule mtoto wake aishi hapa basi bila shaka pare kuwa kama yeye. Hivi ndivyo ambavyo amefanya. Hawa na wao waliamua kwenda kwa msitu yenye wana suspect.
huenda huyo jamaa kwa Raizo Jones na Mordecai. Mwanzo ameishi kuwatumia email. Sasa wametrace zile email pale ambapo zinachomokaga. Wakakuja kwa msitu ambao huu msitu ndio tu wana suspect. Huenda jamaa uaga na jificha. Kwa hivyo Mordecai wakiwa na Jones walikuingia kwa ule msitu wakiwa wote wawili. Ala, ashalala kwa ule msitu sasa. We, babarai. Hii jamaa lazima inajifichaga hapa. Hii jamaa lazima huaga inajificha raizi. Shit. All the shot is scan the area, thermal imaging. Yeah, we'll call NSA, we're gonna get some drones in here, do a little aerial sweep, we'll find him. He's out there. Hii ndio area yenye email zinachomoka, kuringana na uchunguzi wao sasa. Bamo muaji. You wanna be a man? Come on! Bono sitoke tuonane mkono kwa mkono. Wei, kuna hakika na muita. Hapana. Ni uoga niko nao sasa naongea hivi ili nione ili asitokee. Akawachunguza. Akaona na makamera zake, cheki. Aliwachunguza vizuri zaidi. Na wakati aliona kweli wamejua pale ambapo anaweza jificha, sasa alitengeneza ka video. Na akatuma kwa email zao. Na akawaambia vizuri zaidi kwa maana kweti anawagojea. Bring all your boys. Bring all your boys. I'll see you soon. I'll see you soon. Akawachekelea na akawatumia ile video. Mtazamaji alafu niambie hii sio kimonda. Ameona amejulikana pahali alipo. Kisha akatengeneza ka video na akawatumia na akawaambia wakuje. Anawagoja. Akawaambia wakuje yeye anawagoja. Hivyo ni vyambavyo aliweza kuwafahamisha. Sasa hapa basi na wao ni wajanja. Baada ya kupita hara zenye wizi, waliweza kutuma eye in the sky, walituma drone. Drone yenye imebeba hapa basi ka kamera. Ka kamera kakachunguza msitu, kakachunguza msitu. Hadi kakamuona. Na unaona anakaaga kama mnyama. Unaona? Drone ndio hiyo. Iliweza kuona movement zake. Ikiwa juu angani. Ikiwa juu angani kabisa. Iliweza kuona movement hapa basi bila shaka pale za huyu gadhi. Ile sasa drone iliweza kuona movement. Sasa wakati warudi kwa ofisi, wakachunguza na wakamuona na wakajua bash. Jamaa ndio huyo. Waliamua kupigia director, deputy director of police. Wamwambie atume kikosi cha US Navy SEAL kikuje kabidhiana na huyu mtu ama Air Force kikuje kabidhiana na huyu mtu kiumalize mara moja. Waliamua kupiga simu. We need at least 300 bodies searching for the splits with us. SWAT, police, military, send us everyone you can. I can't send you anyone now. Aliambu, I can't send anyone now. Kwa nini? Kwa sababu, we don't want to involve the military. Because the military is angry. Kiongozi wao ameuawa. We are not using military. US Marshal, FBI, SWAT, peke yake. Na ni nyinyi. Na hiyo story sijulikane na isitoke hapo. Kama mmejua ni nani, kama mmejua pahali alipo, you are forces, you are enough. Nyinyi mnatosha, endeni mukamate yeye mumlete. Akaomba tupatie wanajeshi akaambiwa no. This is police classified, no military operation. Hakuna wanajeshi watahusika kwa hiyo operation. Mwanzo wanajeshi wakiingia wataharibu hiyo msitu yote. Na tena tumesema ni ISIS. Serikali imetangaza, msemaji wa serikali amesema ni ISIS. Sasa tutaanzaje kufuata mtu mwingine tukisema ati president ameua na mtu mmoja? Hata itaonekana wanajeshi wajui kazi yao, wana polisi wajui kazi yao. Isemekana ni ISIS na ikae hivyo. Jukusemekana ati mtu mmoja aliua president, hiyo ni aibu sana kwa security forces za United States of America. Hatuwezi. Alo, jitu naro lilikuja kujihamu. Mwanzo lilisha sema hapa basi wana SWAT kama wana, kama wao ni wanaume wakuje. Na ikendera kuatumia message. Inaambia wana SWAT, special forces, what, special weapons and tactics, Federal Bureau of Investigation, US Marshal, mimi niko hapa. You want some? Come, get some. Ala, kama, if you're looking for war, come, argue. Just imagine na kiko peke yake. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mtu nabo
na bwage mtu mmoja nani mtu mmoja na namwambia kama wanataka vita wakuje wapatie vita yenye hawajawahi yona kama wanataka vita wakuje wapatie vita yenye hawajawahi yona yenye hawatawahi yona na yenye hapa basi bila shaka pale haijawahi yonekana cheko maneno shasha washanada wodolo yaye sasa walianza kujipanga kuona venye msitu unaporea na kadhalika. Wakati wanachunguza msitu, wakatumua email. Email ndio huyo. Wewe Molokai, what kind of a name is that? Sikiza kwanza madharau. Molokai. What kind of name is that? What kind of a name is that? Wazazi wako walitafuta jina, wakatafuta jina, wakatafuta jina, wakatafuta jina, wakakosa, wakaona kuita Molokai. Unajua ibis, huku ndio nakaaga. Hapa lazima usha kuja. Angalia pari nakaaga. Hapa nipo nakaaga. Niliua president wenyu. Nikaua vice president. Na nikaua secretary of defense. Na munakaa tu kwa ofisi. Kwani mulisahau na kazi? Mimi niko hapa, nawaita kujeni, nawaonesha mpaka pari niko. Haho guwa haa, naomu keremu wa haa. Hapa mneza chidwa kukamu. Hapa nipo niliko. Ama mriko saa na bibi yako kasa hau na kazi. Kai! Where did that just come from? Anajuaje stories angu? In my email. How the fuck does he know who I am? How the fuck does he know who I am? Maka aliuliza, huu jamaa anajuaje maka stories angu na bibi yangu. Ha? Huh? Na baka naniwelecha pahali ya liko. Buacha na mimi niangalie kama najua story kunihusu. Unae akapata email. You gotta be fucking kidding me. He sent me one too. Hata mimi amenitumia. Jones. That's when Molly. Bibi yako na mtoto wako wako namna gani? Eh, si huyo mtoto yako anafanana bibi yake, bibi yako. Huh? Angalia venye huyo mtoto wako anafanana bibi yako. Hi. Na bibi yako ni mrembo. Najua baka pahali unakaaga. Unajua aje kwangu? Mine, we. Najua jina ya mtoto wako. Najua kwenye unakaa. Hata chenye mulipika jana najua. Wachana na familia yangu. Hata bibi yako alikuwa analalamika hujakuja nyumbani siku mbili, hiyo najua. Mama. Otherwise, nyinyi wana SWAT. Mimi niko hapa tu napumzika pumzika. Niliua president wenyu na hakuna kitu mmefanya. Mnawekelea ISIS. Otherwise, mkuje niwaue ili niende nikaue huyo president mwingine mwenye amekalia kiti. Otherwise, nawakaribisha kwangu. Niwapiga kavita mzuri. Ndio niende nikaue huyo president amekalia kiti. United States of America hakutawahi kuwa na president. Mtu akua president ninamuua. Hiyo ndio nia yangu. Hiyo ndio mission yangu. Ukua president inakuwa ili mwingine akisikia atakuwa president anajua tu atauawa. Anakataa kiti ya upresident. Sasa tutakuwa tunakaa hakuna president. Eh? Ili maskini waweze kukaa na amani bila kutawaliwa na mtu yoyote. Hivyo ndivyo tutaza tutakuwa tukikaa. Enyewe walicheki wakaona hata kama ni kudharauliwa, huu jamaa amekaa too much. Hata kama ni kuwadha manzi amewadharau sana. Hata yeye manzi ameuka muno. Hicho ni kitu na ambacho basi wote walicheki kuona manzi nao resident or never. Kwa hivyo wana SWAT wote kwa gara zenye wezi, wana US Marshal wote wenye walikuwa gara zenye wezi, hapa basi wana FBI wote wenye walikuwa gara zenye wezi wakaitwa na wakaambiwa nao we gotta get this person one. Hatuweza kumpata huyu mtu mara moja na ya mwisho. Hawezi tutishia maisha. Atishie president wetu maisha. Atishie familia zetu maisha. Atishie watoto wetu maisha. Na akae na tuambia pahali yako. Ai. Hata yeye amdi. Paka mora kaya. Ai. Nona? Na anatuma video baada ya video. Na unauna anapisha starika mbio. Kisha hiyo video anatuma. Ipaoni. Wafuasi wake venye ipo wafuasi wake kuogopa pia waache kuogopa wanawaache kuogopa wasomat mwanzo anawatia
na narekodi hiyo video na wafuasi wake wame website yake. Ili sasa watu wana venye yeye ya watu wa mwendo jamaka anakuwa na movement ay, movement ya Al-Shabaab kama venye kuna movement aina na kadhari kitu kama ndio anakuanzisha anakuanzisha movement kama movement yenye kakuanzisha na sasa video anaziweka kwa ili wafuasi waone kuna kimoda anaweza kwa kimoda na Mordecai tomorrow. Huyo mtu kesho kwa mupi kamera no na yuko basi nenda kwa simi mtu mmoja na mali kazo to na msingi amekuta sasa basi situ wakati kwa kuwa mafidili sana zaidi wadodo ya ye kwa kuingerea kwa kuingerea kwa kuingerea kwa ni ya sapicharu na kwa mbisba na ya wakamalizwa ingia kwa nyumba wakamalizwa wenye waliingia kwa nyumba wa kwanza walimalizwa Mordecai ndiye huyo. Na kisha anaendelea kuandika message. Ndio ako na informer kule ndani ya maskani. Ako na informer. Na akaambia informer message ifikie wale watu wengine. Akaona zile mavazi zenye alikuwa anafanya mauaji nazo wakati wa zamani kabla hajajificha. Akakumbuka venye ashafanya mauaji nazo. Sasa ni kukumbuka na kumbuka stare kama hiyo. Akajua hizo ndizo atazivaria sasa. Aliamua kuzivaria mwanzo this time round sasa amedeclare the war against wana SWAT, FBI na US Marshal ambao wako warazini wa hizi. He is a Kemoda. Mtazamaji ukisikia Kemoda, Kemoda sasa ni watu kama wa Kemoda cha kikweli. Alijihamu sasa. Ako peke yake. Ako peke yake. Zile mavazi yenye alikuwa anafanya mauaji nazo wakati wa zamani ndizo aliweza kuvamia. Kuvalia sasa. Hawa na wao hawana otherwise. They have to fight this war to the death. They have to fight this war to the death. Lazima wapigane kwa hizi pigano hadi dakika ya mwisho. Lazima wapigane kwa hizi pigano hadi dakika ya mwisho shasha. Hawana otherwise. Hawana otherwise. Lazima wapigane hadi dakika ya mwisho kabisa. Wololo ya ye. Washalala. Wakati alichomoka pando enja aliwaambia sasa hapa basi mnajua hamkuandikwa kazi wewe mmoja wa kulima. Ni mudiri na mtu kama huyu. Na sasa lazima awaambie tu vitu to kuwadanganya. Akawaambia akamtu ni kamtu kaoga sana, tutakamaliza saa hii na tuende nyumbani. Sasa ni Mordecai anawaambia. Ati kamtu. Kamtu kagani na nikemoda. Jitu limejihamu kujihamu. Jitu limejiweka standby kujiweka standby. Wao na wao walikuingilia kwa wingi. Cheki. Kikosi cha watu ambao walikuingilia za nyoizi wana US Marshal. Oh, wana SWAT. Wana US Marshal, wana SWAT na wana FBI wakiwa kwa wingi zaidi bishi wako ara zenye wahenzi shasha. Cheko maneno. Wololo yaye. Washanala. Cheki. Kagua. Wakiwa wengi sana tena zaidi. Walikuingilia hapa basi bila shaka para kwa wingi sana tena zaidi. Kwa wingi sana tena zaidi. Hapa basi bila shaka para wamesha kuingilia ara zenye wahenzi shasha. Wololo yaye. Washanala. Cheko maneno. Wow, ndio hawa na waku wengi zaidi. Na ni basement zake Bill Williamson. Wamukamate shasha. Cheki. Wololo ya ye. Lakini kidogo. Aliwanza. Na hakuna risasi inakosa. Kila risasi inarenga moja na inaua. Kulenga na kumaliza. Wow. Nikitanza shasha.
wa mashambulizi, wana SWAT, wana FBI, wana US Marshal, na yeye analenga risasi moja na mtu moja. Wa kisha kaanza kulipua zile makombora sasa ambazo alikuwa gametegara zenye wizi. Makombora zenye alikuwa ametegara zenye wizi akaanza kuzitegua na kulipua wale wana US Marshal. Cheki kumejaa malandmine. Cheki ana zilipua na simu. Cheki vinyo ambavyo wanafanyiwa maskini wa Mongo. Cheki vinyo ambavyo manzi wanatendiwa maskini wa Mongo. Walalalalala Anshanala Walolayaye wanamalizwa unyama kabisa. Cheki ya wanamalizwa kumalizwa unyama kabisa kabisa. Makosa wanamalizwa unyama cha kabisa kabisa. Apa basi R zenye wizi. Cheki malandamine zenye zimetegwa. Walikuwa wengi, lakini cheki vinyo ambavyo wanafanyiwa sasa. Landmine zimetegwa kila pahali. Manze malandamine zimewekwa kila pahali. Wana polisi ni kuripuri wa ripuri wa ripuri wa ripuri wa lipuri wa shasha. Oyeyai washalala wanafanyiwa apa basi unyama kabisa. Wanafanyiwa manze unyama kabisa kabisa. Morakai, Agent Morakai, ulisikia akiulizwa ati hiyo ni jina ya aina gani? Huyu jamaa kwa na madharau. Agent Jones, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100 agents are dead already. Salana, sasa walimuona, cheki, alichomoka, ndiyo huyo. Eno, ndiyo huyu, uwa ye ye, uwa, wasai, ndiyo huyu, uwa ye ye. Muweni bana ndiyo huyu. Rrr, kwa shimo faster na akafunika kukakaa kama hakuna kitu. Naona? Kukakaa kama hakuna kitu kimefanyika. Okay, Fox, welcome to Camp Bill. Akawambia welcome to Camp Bill. Kisha makombora zingine. Umemuona amejificha. Kisha ameendelea kutegua makombora. Cheki. Ameendelea kuwalipua na zile makombora zake shasha. Malandmine. Anatumia malandmine kuwalipua. Anatumia malandmine manze kuwalipua. Cheko maneno. Washalala. Anawalipua disini kama hiyo. Anawalipua disini kama hiyo shasha. Ululuya ye. Washalala. Anawalipua disini kama hiyo. Makosa. Makosa tena makosa makubwa zaidi. Makosa tena makosa makubwa zaidi. Ululuyaye. Ukienda kukanyanga raisi unapata komoro unalipuliwa. Na bado hajawachana na wao. Sasa cheki akatuma ka kamera kake, ka drone kake ni kwa ka. Alituma ka drone. Cheki, alituma ka drone disini kama hiyo. Ka drone shasha. Wanapolisi 300 tayari wameuawa. Wamesalia wachache zaidi. Already 300 wameuawa. Wamebakia wachache zaidi ara zenye wahizi ya kika. Oyeyoy. Washalala. Aish. Jones. Morakai. Jones wakiwa na Morakai. Drone ndiyo hiyo. Sasa Morakai aliona. Cheki. Kadai kumbe hii ndiyo imekuwa hapa basi bila shaka pale kiwasumbua. Hii ndiyo unatuona nayo. Jones akaipiga risasi. Akaambiwa good job Jones, lakini makamera niko na mingi. Ameseti kamera mingi zaidi ara zenye wizi. Makamera ameseti kwa wingi zaidi sana tena zaidi ara zenye wizi. Kwa hivyo bado anaonekana. Alafu kuna bunduki imesetiwa. Ipige marasasi bila hapa basi mtu. Unaona? Bunduki nilo hilo. Lilifungua marasasi chaki. Aliwanza.
hayuko. Lakini bunduki nimefanywa setup. Bunduki nimesetiwa. Nilianza kumiminia wana polisi mara sasi. Ninamiminia wana SWAT mara sasi. Ah, wana SWAT miminiwa mara sasi. Wana SWAT minyeshewa mara sasi. Nyeshewa. Ah, modo ni oraga. Jones alitoka mbio. Jones alitoka mbio. Bunduki nikapiga mara sasi. Hadi hapa basi bila shaka pale wana polisi wakaondoka ara zenye waizo. Kuona wana polisi wameondoka ara hizo. Uamini huu jamani Kimoda alichukua karobo shita. Ukipenda RPG, rocket propelled grenade. Ndiyo yo, akaichukua. Kademo kole, mutigo dhira. Akachomoka kwa pango lake, yani ukipenda kwa shimo lake, stara kama yosha sha. Kimarino, akachomoka kwa pango lake, ama ukipenda kwa shimo lake, stara kama yu. Kukuingiria mbio mbio yosha sha. Cheki, ana kuingiria mbio mbio. Kisha akaanza kuwaripua kutumia rocket propelled grenade. Cheki, karobo shita ukipenda. Kuwapata. Wa shalala. Ululuya. Ni Kimoda. Nisha kuambia hii kimwanzi ni Kimoda. Cheki vingine unafanyia shasha. Cheki vingine ambavyo unafanyia. Alalalalalala. Ashalala. Anawamuliza disini kama hiyo shasha. Anawatambariza disini kama hiyo. Na hataki kujua ni Kimoda. Hataki kujua manzi. Huyo hataki kujua. Ai. Sanana. Morekai. George walimuona. Bas ino gomeno. Ino. Walimuona sasa live and direct. Ni huyu. Na kuna mabunduki zingine amekara zenye wizi. Sasa wamejam. Wana FBI wamejam shasha. Akachukua bunduki mbili. Cheki. Chukua bunduki mbili. Lakini sasa wako na yeye bumper to bumper, hapa kwa hapa, macho kwa macho, ana kwa ana. Wamemuona shasha. Wamemuona. Alipelekwa mbio mbio. Cheki. Alipelekwa mbio mbio. Pigo marasasi. Nyeshiwa marasasi. Ala. Utatusumbua mpaka lini? Utatusumbua mpaka lini? Anapigwa na bia na yeye pia. Anapigwa marasasi. Na amevalia mabulletproof kila pahali. Amevalia mabulletproof kila pahali. Eh, akaona kumeloka. Yeye anapigwa marasasi. Marasasi na mtu wa pahali kuna marasasi. Yeye bado anarakusha mbona kupiga marasasi. Sasa cheko manino. Anaendelea kushambulia na kupiga marasasi. Cheki. Anaendelea kushambulia na kupiga marasasi bado. Alala yai, akatoroka kidogo. Hawa kadhani ameenda kabisa. Kumbe ni ya huyu bado. Lakini sasa wanamshambulia. Na ilu wa risasi pia hapa basi inakulaga mbake inakula bulletproof. Risasi. Aya. Pigwa marasasi. Cheki. Ananyesha marasasi. Sene kama ya hapa basi nashaka para kwanza na Morekai. Pigwa marasasi. Ai. Bulletproof inatengenezwa shimo. Jua venya marasasi zinakuja mingi. Bado natoroka. Bado natoroka. Sana na. Jones na yeye ndiye huyo kwa bumper to bumper na yeye. Jones. Na wanapolisi wengine sabra shaka para wakua kina Morekai. Wanapolisi wengine kwanza tupiwa hadi grenade. Hadi grenade. Puliwa. Lakini Jones kuna yeye bumper to bumper. Ai, Morekai, vile vile kuna yeye bumper to bumper. Chunga marasasi Morekai. Morekai akapigwa marasasi akawekwa kando. Morekai yako chini. Salala. Morekai yako chini. Naye Jones ndiye huyu akona kama marasasi imeisha ya gaidi. Akampiga marasasi. Na yeye akapigwa marasasi moja mbili tatu nne tano sita saba nane tisa kumi. Agent Jones down and out. Makosa. Lakini hata yeye jangili marisasi pia zilipenya zikamuingia. Mwanzo bulletproof inapigwa risasi mpaka inatengeneza shimo. Hapo kwa hiyo shimo kuna pigwa risasi ingine na ingine na ingine mpaka inabidi hapa basi bulletproof inapenyesha risasi na inapenya ndani yako. But all in all, wana polisi 600 ikiwemo Agent Jones wote kuisha maneno. Cheki. 600 wanapolisi 600 wanapolisi 600 just imagine 600 for this 600 for this wako chini. Kumbe alikuwa na bulletproof Morekai. Kwa kikosi cha wanapolisi 600 Morekai tu ndiye amebakia akiwa uhai. Uamini Kimoda ni Kimoda. Akaanza kukumbuka sasa wakati risikia kona. Na yeye pia amepigwa marasasi zimejaa kwa tumbo yake. Tumbo yake kuna githeri ya marasasi. Akaanza kukumbuka wakati alikuwa nafanya mauaji mara ya kwanza. Venye alidai ataanza movement. Na ata make sure hii movement vijana watajiunga nayo.
Kumbe wakati anakumbuka yale mambo, akasikia akona risasi mpaka kwa mapua ndani. Huyu Bill Williamson akona risasi mpaka hadi ndani kwa yake kuna risasi. Kuna marisasi hadi ndani kwa mapua yake kuna marisasi. Tumbo ni kasi. Wilson. Lakini kuna moja naomba. Hii movement is why Isha. Sasa alitembea akatembea akashindwa. Ile hata kama ni kimoda bado yeye ni binadamu. Bill Williamson. Na kama revyo kawaida basi mtazamaji, elewa mshahara wa thampi ni mauti. Ejani mwona kainayare mkaribia. Akamwambia hata kama ni nini, I have to make sure you are dead. Mwanzo, some people like you have to die for a better tomorrow. Watu kama wewe lazima mufe na mufe kabisa. Ili siku zijazo kuwe na amani. Alikaribia amuangamize. Lakini Billy Williamson alimwambia, what I have started nothing can kill it. Huenda unaweza ukaniua na ni kweli mmenishambulia, but what I have started you can never kill it. You can never kill a movement. I am dead but my movement will never die. Mimi nimekufa ndiyo, sikitai. Lakini movement nambao nimeanzisha haitawahi kufa. Na ni kweli Bill Williamson, mwanzo nakuambia kwa tumbo yake kumejaa marisasi kama githeri. Akona risasi ingine kwa mapua. Na ingine ilipita kwa hii sikio ikaenda kukwama kwa akili yake. Bill Williamson. Ni kuisha maneno. Bill Williamson, yeye mwenyewe personal, yeye mwenyewe hapa basi ni kuisha maneno. Lakini utastukia, kumbe pia Mordecai alikuwa amepigwa marisasi mingi zaidi. Na alitaka kwa compression mission ya kuona huyu jamaa amekufa. Kuvyo hata ya kutembea kidogo, akazidiwa. Akaanguka disaini kama hiyo. Nona? Na habari na ripoti zikafika kwenye watangazaji. Lakini, kuna kitu mtazamaji nataka kukuonyesha. Wakati Bill Williamson aliuawa, aliuawa ndiyo. Lakini kuna video mingi sana zenye alikuwa amerekod. Akisema yeye ndiye aliuawa president. Akionyesha watu ni vizuri kuvamia matajiri. Akionyesha watu wanafaa kuamuka. Atikuua matajiri ni kupata freedom. Alikuwa amepoison akili za watu wengi zaidi. Kwa hivyo mtazamaji, ni kuambia tu kinagaubaga, Bill Williamson aliuawa. Lakini movement yake haikuuawa. Na sasa nataka kukuonyesha na nikuhakikishie kwamba na kweti movement yake haikukufa. Mwanzo kuna watu wanapenda ubaya. Na nilikuambia hivi ndivyo vikosi kama vile ISIS zilianza, hivi ndivyo ambavyo vikosi kama vile Al-Shabaab zilianza, hivi ndivyo ambavyo vikosi vya kigaidi vyote huaga zinaanza. Huaga zinaanza na mtu mmoja. Anaongea matamshi yasiyofaa. Ndio naitagwa hate speech. Anapata wafuasi. Wafuasi wanamfuata. Kwa hivyo mpenzi wake alikuwa wa kwanza kupata ile habari kwa roninga kwamba na kuiti Bill Williamson ameweza kuuawa. Na aliwachiwa video nyingi zaidi za kuonesha huyu mtoto venye ambavyo anakuwa mkubwa. Huyu mama sasa alikuwa amewachiwa video mingi zaidi. Ati huyu mtoto atakuwa anatazama ili pia na yeye akuje kufuata nyayo za babake. Lakini mbali na huyu mama na huyu mtoto, kuna watu wengi zaidi walikuwa wameingia kwa ile website. Na baada ya Williamson kukufa, wale watu wakaamua kuendelesha ile kazi. Kwa hivyo rejana kuwa hapa basi Bill Williamson amekufa. Shooting people. Reports zilianza kupatikana. This. They're just randomly shooting civilians. Yeah, watu wameanza kuua matajiri. They're killing the rich people. We are receiving disturbing news from all across America. From all across America. Terrorists dressed in black. Watu wamevalia nyeusi. Civilians. They are mostly targeting affluent areas. Wanaua watu sana sana ambao ni matajiri.
Na sasa this time, ile movement, haikuanza na mtu mmoja kama vinyo alikuwa anafanya mauaji. Watu wengi sana walijiunga na kile kikosi. NSA. Watu wengi sana walijiunga na kile kikosi. Na sasa mauaji yakaanza kufanyika. Ala! Kila siku ni habari. Shootings occurring concurrently. Watu wanaendelea kufanya mauaji. Seems to be some kind of Wacha hivyo. Wacheza sinema na wanamzishi mashuhuri waliweza kuuawa. Unaona? Na watu wanafanya mauaji kwa nini? Kwa sababu ya video kama hizi. Video kama hizi zenye ziliweza kuachwa na huyu Fred Williamson ama ukipenda Billy Williamson. Billy Williamson akidai ati kuua matajiri ni kutafuta freedom. Unaona? Mwanzo alikuwa kila kitu chenye aliweza kufanya. Akiua watu anatengeneza video anaweka kwa website. Wakati aliua president na vice president na akaua hapa basi secretary of defense, hiyo aliweza kuweka kwa video na kada yeye ndiye muuaji waache kuwekelea wana ISIS. Wakati alikabidhiana hapa basi na wana FBI, hizo video zote zilikuwa ameziweka direct, zinaenda direct hapa basi kwa website yake, ili kuonyesha wafuasi wake kwamba na kweli inawezekana hata kupigana na wana FBI, kupigana na wa US Marshal, kupigana na wana SWAT, inawezekana. Na uwezekano mkubwa ni wakati aliweza kumuua president. Yeye alikuwa anaita watu wakubali kuwa wafuasi wake. Hivi ndivyo alikuwa anafanya. Alikuwa anatafuta watu waweze kuwa wafuasi wake. Na kisha hatimaye akauliza hadi bibi yake ajiunge na kikosi cha kukabidhiana na kuua matajiri. Hicho ni kitu ambacho aliweza kufanya. Akamuuliza bibi yake pia awe moja kati ya watu ambao wataweza kukabidhiana na matajiri. Bibi yake anakumbuka venye aliambiwa huyu mtoto lazima atreniwe na aweze kuwa sasa yule muuaji ambaye ni hatari kubwa. Mke wake anakumbuka. Na sasa amewachiwa mavideo zenye huyu mtoto atakuwa hapa basi rashaka pale anafuatilia. Hiyo ni hatari sana. Lakini ndivyo hivyo. Ni hatari sana lakini ndivyo hivyo. Mama, lazima atreni mtoto kama vinyo aliambiwa. Kama babake ameua watu maelfu, mtoto auwe mamilioni. Hiyo yote mama anakumbuka. Mwanzo, hii ni radicalization. Ama ukipenda, hiki ni kikosi, it's a movement. Yenye jamaa alikuwa anataka kuanza. Na ni kweli amefaulu. Richa na kugojea mtoto wake awe mkubwa aweze kujiunga na hichi kikosi, amefaulu. Mwanzo, hata baada ya yeye kuuawa, wauaji wengine wengi zaidi walijitokeza. Na mauaji sasa, venye alikuwa tunasikia ati mauaji inafanyika tu pale yeye sehemu moja, sasa mauaji inatendeka kote United States of America. Maskini wakiwa matajiri. Hii ni video yenye aliweza kurekodia mtoto wake. Hii ni video yenye aliweza kurekodia mtoto wake. Hii sasa ni video yenye aliweza kurekodia mtoto wake. Hii ni video yenye aliweza kurekodia mtoto wake. Hapa basi bibi yake anatazama. I'm so sorry I had to leave you. I hope that you understand. Alikuwa anajua wakati mmoja atakufa na alikuwa ameambia bibi yake wakati atakufa ndivyo tu anaruhusiwa kutazama zile video. Sasa bibi yake anazitazama stara kama hii. Nawapenda. Lakini lazima mjiunge na magaidi. Wow. Na mama alikuwa amewachua video mingi zaidi. Zile video zinafanya hata yeye asikie lazima aweze kuwa nini? Lazima aweze kuwa gaidi. Lakini ripoti ndizo hizo. George Bush ameuawa. Past president George Bush has been pronounced dead. Makosa. George Bush ameuawa na hichi kikosi. And Microsoft. Rihanna ameuawa. We've also just learned that Mark Zuckerberg was killed by one of his own employees. And entertainers Rihanna, Taylor Swift and Britney Spears are... Britney Spears, Rihanna na wanamuziki wengine hapa basi mashuhuri pia wameweza kuuawa. Na kina nani?
na vikosi ambavyo hapa basi ile movement imeweza kuzikana watu wengi zaidi matajiri hapa basi bila shaka pale mwenye aliweza kudiscover hapa basi bila shaka pale computer pia ameweza kuuawa. Bill Gates ameweza kuuawa. Ai, sasa mama aliona hata watch hii video tena mwanzo venye ambavyo ana watch ndivyo nataka kujunga na kile kikosi ile movement shasha. Kwa hivyo mama alifunja ile CD akaona hapana. Venye endelea kuitazama ndivyo ambavyo anaendelea hapa basi kutaka kuwa moja kati ya wale magaidi. Lakini mitaani kumeharibika. Matajiri wanaendelea tu kuuawa. Matajiri wanaendelea tu kuuawa. Kumaanisha ile movement imekuwa kubwa sana. Cheki. Watu wengi zaidi. Na ndio nilikwambia kila kitu waka kinaanza pole pole. Sasa hao wana habari nao wametangaza hii story sana. Kwa hivyo walikutwa makosa. Hawa wana habari. Pe, no, hiyo hauja we. Unasikia hapo hija to dio. Wase. Hapa ni kwa TV station. Nyinyi mnatangaza venye tunaua watu. Nyinyi ndio mnatangaza venye tunaua watu. Nyinyi ndio mnatangaza venye tunaua watu. Nani huyo? Kamothe Danieli. Kenye tulipata kwenye mwanzo wa sinema. Kakiambua kaamuke, kaue matajiri ili maisha yake iwe mzuri. Kwa hivyo ni kutuonesha basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, hii ni vita ambayo itaendelea leo, kesho na kesho kutwa. Hii movement imeanzishwa. Lakini kuendelea kuona venye ambavyo basi movement itaendelea kufanya mauaji, hapa basi ni kwenye sehemu ya pili ya hili sinema. Rampage Present Downer. Ata sehemu ya kwanza Rampage Present Downer, hapa basi mwisho. Hivyo karibuni nitakuja kwa Rampage Present Down Part 2 ili tuweze kuona venye mambo iliweza kuendelea. Lakini mimi nakuambia usiwahi taka hata kidogo kujiunga na movement ama kikosi kama hicho. Mwanzo kwa linukua crime does not pay. Ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuwa tajiri, fanya kazi na bidii, utapata pesa zako na utakaa maisha mazuri. Otherwise, Rampage Present Downer ni mwisho maisha. Kubishini wako Mansurakta, atopa ranking DJ ya ranking Afro Amigoza.